Mais vous voulez garder les autres dans le fond. Ils sont prêts. Eh, mwana nyakwezi, msamahani rabuzi mana ka problem tekniki wa kahijiri. Be rangu ile rain vani rana awe sivuli kia mafikira ho. Amba usuambi antini wanyibabi moridu wao kwezi, harna hazi moridezi. Wami mashababi nori harna hazi kumbade ni le kontenye vani. Nisimvele shijan maraba, nyumu kumbade mlo zinsana insamlo maore mlo ngazia. Mujwemba yesu kia leweni inde likoli deri nuso hoche ilpare. Be harina imiji wa mengi mazei kwa mbade ya koma. Bago zizoi kwa mbade mfanya otare na taraparavani. Resumbele shijani marhaba. Na iziazi sifangishi alhamdulillahi rablalamina. Walaka vasi halati choko yonti. Bago ratuzi di humweleza nimba marhaba nyingi ya mpuka. Na marhaba na wetena banda wakubali wajiba, wajibu makalima wa harina izi mashini za kwezi. Kwa jurnalisti, mwana umpu wa khairi jurnalisti. Marhaba nyingi. Ndialo atukufu, wadzamu sole jitihadilo kamanadi razifu anta uparabasani. Tongo zenrele ya tatasiri paravani ya wakatunu wani. Jaripare ya mafundi, wafanyo ziazini, ripare fikiraza wa jau. Na masuala ya tur, tuwajizisa weo, watorijibu isha Allah ta'ala. Jarikena, niwawe kama. Jarikena mwana nyatu ingenieri ulo kambade mumu juwa o kiasi ya utosha. Wae ingenieri harne zihaza huunrazonsi. Ranguka nivo, daraja, na chongo zabaki pia zapatana na hazimori lezini madzamu simona bani. De banarda wabwata jaji prezante wabu zaidi zaidi mungu erenge mikroti ya tenemi. Assalamu alaikum. Anda harma zaidi zaidi. Nima harimu, gia mampanga harimu. Wala. Wabe rato. Hai mungu tamane. Alomlo mwenzene mwa pamoja mjini msaidie jihazi na utaraba kile kile marhaba na usaidie tujue lazima msijie maana jazi zangu ni unit kati pia ile ni msifanya hazi babo msaidie kati hizo siazo na wasira pamoja na wanyu sasa mtu vile hona sisi miaka mwezi ni na mwezi na sira hazi ni rahurumia kama na harna harna shikatsini pabi shikatsini pabi alombali akie ndogo na uzona Mkinde umbunge ziazi modeli zeni ya. Na maraba. Welcome ba. Rikubali ya surengezi mikrozatu be. Resi wa masuale lio kamba na resivenza ruhudzise kwezi. Harna izi hazi ni bandeli yo kamba uparisamba ihazijo fansha. Udelipare la hongi harna iliko li primary wa wanatuwa somao. Frahantini kabla hundrise hazi ni rabu zidewe para. Wakatu waparisa hazi morde. Hano kama hawa luka manezi yasi yo bali liya maji na jiku luka mande lako tambisha wanatea ligoda wanatea mohi avansi para mane wakuna wa hiwazi kaezi sigi ya nondo zigo sigi ya nondo leo wanda ifanyi ya vili wani wakunwe lido hanafa sisa watoka na nondo wato rahara kezo tuka nrapu wako zo kukumibobu kama ne derota na maharina wananya walio kambana Do wananya walio mbali na mbali harina zisiti za tu wanaongoju. Usibenza uambi etini hahu watili ya nguvu mwoni mwezi hazi mordezi. Mwezi hazi isho tuambi osho tuguru tuwa mamane wa sijiti hadi ya usedezi. Mana halika wa siwane samu roa vani mana kuna hazifanyi zi wasiona na wasise dia wote kabane kuna mratu ingu vile tuzuru za usedi ya zedi tamuzi watu na uru vage mwende higia. Na harina shukatenpavi. Harina izi hazini ilo kamana dezi fanshi hao dahari harina umuji de unrizu wa mavare na zikanivo na zangine na zangine. Zihazini bandeli yokambana deumuji ni wanyu ujitoa mjisakrifie nguvu zanyu wanyu wenye au wanyu mwenda hapatro mbana watongo mbelazimani kemba mwipare wanyu mba savidini banyu ajiriwa mutilu wa mishahara au wanyu mfanya tu hazini mba sababu ya mushi hazini ya mishahara wala kawasina kushunguliwa mwuhu na mfanya hazini ya hazini wasi mtulea rufanya rutuwa fidia rutuwa nguvu zatu rutuwa nazatu mali rufanya rutuwa sausedi ya deumuji wako leka hazina mbarifita mambana rilu wana kawasina kushunguliwa Mimo zunguza kutaha mali zinje nifanyo domo jatu na uruza kutamu wangu. Marahaba nyingi wahu risengeli ya tena na hu rengama kalima ya wanyatu tena raha. Isha Allah. Ntile mikro. Na marahaba nyingi. Benda mwananya ilio kamba ajibu ya masuala yatu ilio kamba nade ramzisa yo.
Rsona wanyahe walio banimba dewasaidia uzihazi. Simona Abdallah suha wavo ne lapeli zahe amadatu msimona wavo ne zilapeli zahe de watu ilo kamba de walio na izi sinzano za hurose simaini ljue la lefete msuona avani na mwananyatu tuwani ilio kamba ila kuria hede yo kamwe muiwono wavo lola da gwen wavo wavo wae resimgi arabu zaharibe zifraha zahe baendelo kamba lini parlali koli beli lisi tonga sa kamba lam langoju mwe nyumba ya he arrive sfikraze karibu mwananya huni kwezi ujorive zi furaha za holo na zore na sengelea huni no renge mikro be mikro tinazo huni tasar kamba mwe la guantu katso huki renge mikro tiani be kabla hutoa mjivio wa horato benza rapu ziru hujue mba we dembani usikene kasketi muhononi mana kusehe ya fete harnez mashini Omniwa Rashad Suleimana Rashad Mremani Dagon Mremani Alafu jeti lula kingi mwini Marahaba nyingi Spanyel pari la uhea Lekoli Wanamuzua paru wa mwenda wasi Tandihe Elwabe Nam Babo Sijibu hali kumanda mnamo Uparela moja mzuzuan mzeli gari langu wana wana mwuzi Fanyi hazi yangu stambihe Babo leo de la Spanyel pari Tamitafundi leo nisipanyi hazi mbani Alhamdulillah Rabbil Alamin be ihazini ukaujwe ntongwe netso fanshiha rangwale do akejwa au tongia ujilia tu surprise ka leo ko jitari shamba wakwenda harna hazinti ni tabwa para surprise nwazia eba sikana ko fanya haziba hano bebo ini ya jiat ka bima ni li shemana ini ya muhimu wa jawra na hiyo hazia bundre ni ndihono leo sona unaswafi na lisutu muhononi tsilo wabo Ini hazi yao Sofia huu leo vani de waone tuwango duwangi wani frahata uliofundi wa huu rengele za tuwango zini. Mwangu Sofia nilo na mwafundi na mafundi yangu wa soma tanlo nisi kwa sutu hali mparo fanya hazi hali. Marahaba nyengi wavu dehalo ta usibenza wambietini wanyeho ilo kambadu wa hudunga wa vani fikratini ya lazima nuwa vya husiana nezi hazi zini model zendele yao. Usibenza mba taraba wa silemeo nezi hazi za nyengi. Wabula zimaniri sedia na wabu na babu wa siku sedia zinguvu Kanyezi hazi hama fikra Elo wabu wa sedia hezi na fikra nezi mali Tome na mbataraba wa sedia kura jima nezi hazi sendeli Ama doso leze mbele wabu Naam Marahaba nyengi wabu rengezi fikra zaho Na wabu sitengeli ya tujuru nezi mikro Mana arsona wanyatu warabu nguvani to Wa silunge zitongo hele zendeli yao Kawasadza jiti hadi Isukie mfumo vilinia leo be wao zingari ya kiasi haudunge hazinilo kamba defanshi hao mjini bandelo kamba hazifanshi hao mjini hazilo kamba nesi josedi ya wanamijilo kamba nade wasoma wao harna ilikol primeri ya tuhunu ongoju wavo kawasadza jitihadirangu wanamijilo kamba doa somo vani musu wao na wao harnezi hazizini wa senranazo kawasadza jitihadiza obe wa saidi ya kiasi ya utosha leo wanamiji soona ya kiasi watika wa jawizima wa hea na ushuka yo frahanyo njilo kamba wanasa ni wanayo hawe lo kamba leo wasona mba imbia ya huja harnez likoli wakauna huidunga lewe sirenge lezewa tongo jema zaidi kiasi ya utosha resifura hiba indarua wana wanamiji wa nilo kamba na wamo nivani kwezi wabu hazo Risija Bandari kamba haujop malize mipangu yatu Risi mwona mwananya Abdallah Arive fikra zahe wa jau na mwonezi yahe Wakatore mwola abor tomregea mwanayatu dokter Jazila Ajari malize mafikra yahe Na ifraha yahe aliona yoyo Hahu kamba na asone hazime senreli ya tia nijate para leo Mwananya Abdallah kwezi Ratobe nzo lagua mwanampa vivi harnez mashini za tuhunu wananya wahukie furaha yao leo na kwezi leo abora tobe nzorenge mikroti yani oribe fikra zao mwanampavi insha Allah Madam Simona na Abdallah de halwa si veshes marhaba jao na homtiani courage ile entrashindo estadies hazini jwezendele zaidi si do kama delikoli tu de pia
ziaje zenrembeli bi madzam sona mbana la peli hangu tana kawi soya he kamwe kiaho kasine mikro mhononi wavu risenda na hutsengelea lengoni na ya mafundi wa jau wa somedzoba nratsobe nzaripara fundi wa somedzoba na renge fuvu ratsobe nzaripara mafundi wa somedzoba ni wa renge fuvu watwezi fikra zao wa jau ripare zifikra zao. Mambia je sari ba mpango pare rende tangina mana watsana zangina zirlin rao nam rjar pare mananya harna wana tsalo kambana wasoma vani mwana shonunu ajarves frahaza he ya izo ulo kambane aonao sualar to hudisa ulo shindo rjibulo inshallah renge mikro ni lo mhonu nangu isikeno la gwe wabonne he renga hon nam mwananya mwana tu kwezi risibenze handa rabuzi umbie pia watu huona wabumba wavel samula ho rabuzi hao tukufua. Namu alaykoum salam zwe micro hanyoju j'ai ntongoza wa wede mbani de Jamil Tan Jamil Tan la mwana shongoju de halo risona leo sidzwa sima sofi vani na hurengeledze hazini frahantini dolo na harne hazini lokamba do ifanyo van leo sina fraha bala ma mwana shikoli vani tsapa le parla tromoja car sendere ware tsaka ndondo. Waparo wampa visuku kaiza zimenye hane? Yeah. Ewa. Ntongweke utambisha zaidi, ne? Tao. Sarpanye parne pare pare moja. Karsenda rehe. D'accord. Yede imana tesuki ale ovanu la ola peli wavotu za osima kusijibata na fasi ya nini fradolo na ene? Yeah. Ta usibenza uambientini wananyaho watiti morde wawe mfano wanazo ni usibenza uambientini. Bonjour Eliamine. Bonjour Kolika, Sandra Wahitan. Nam. Harna upandro wa msomo wa kila sentin? Wa 5e mara banyengi. Harna msomo helujika za usifikiri mbana waenda to somo to malza to benza ufanya hazi ntini mfano. Yaani watsobenza ufanya hazi ntini harna fikra holo nayo. Watsobenza ufanya scientific. Ewa marhaba nyingi basi wananyama beya ho sibenza uambie ntini wa courage harna tongo tini. Tsobenza tsomba jikazi wasome. Ta okaso maje wa ambie. Waje wa watu die ma gunya tsoho. Ewa. Ewa. Marhaba nyingi tikia mwanatu mgwatso mbani baraka pia inshallah. Babo hazo dehallo hazinjema si babo ngia harna izi hazizaho risenrele ya risijarpare mama nengona wa mama mafundili koli lio kambana duwaso mezo harna ilikolini waribe zifrahaza o ihazi ilo kambana defanyishi hoi suki ya leo kwezi wa risimbo shela almarhaba nyo diaspora me kabla obo shezi marhaba waveli samu zitukufu la shusilamu na mnusuru na mhafave amjana nkame ngonu kwa ruma suhili kwa he na miso kiyama ndera pande zinjema he kudura he robana na insha Allah marhaba nyingi ya marhaba rishibiwa hendo kwa ni mwari tukuza ono manendele koli ya tursa haike mungujibuwa mbeki wazi njuzuri mwada halo mlo wazuri kamu kwa benzi mwazimu katombani maesha ben arbe bahatam ben bahatam kemwe rina hana mwesedia nyingi na nyingi na nyingi tamu one mba haline wasine riposhi ya marhaba zaidi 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 kamu kwa benzi na mbe kabla ya zurabuzi risambilo hafani mba erdela karashinara hambio ajiprezante wawede bweni mbani ewa mrongola badanti sentemu badanti sentemu washimjini ongoshu na marhaba nyingi harina wawe hazia ho swafi mwene likoli nitini waside mafunde wawe kwa primeri ya ongozi wani wawe so meza klasi tini sepe sepe en
Nam, sarna classe zansini hao. Nam marhaba nyingi. Frahai frahai nofu nofulo nayo bandai hazini. Lewe fanyishio bani nuka wijua rangu hale mbeto fanyishia au chongo. Karaparo kamba hazini to shinda tay. Baka tirahara mbla kumba wanye watu wa jorsedi au hazini. Babo ringi ya jongo. Ipanga kujitaliza kutarlo ritawa jwa watu msanda wa jau. Lobo msanga kufumbatu wa jau. Ipara mba wanyune mnaja wifurahai wa jota mjia mursa idiezi nchongo zini. Tadendo la roka mba tujofange zihabari zini leo. Na marhaba nyingi wa wananya ilo kambana wa suhudunga utiliwa très bien tiani bani banda ya wapo raha wananya hudunga wa walo Faransa walio shini mori mwananya sheki walio ngazija walio harna nsiza mbali na mbali zaidi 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 usibenza uambi nchini harna fikra ya pesa na wasibenza mwane batarava muzidi huzidisha Je suis un peu plus de temps. Muna nyumba mwenye tangarisha mbana ikali wenchongo ni jehi migao watoshinda mfano nyumba yabo bani chabo usto anemero de telefoni babo wananyao vulishio bani na ikafikira morde ni ija watojua hu telefoni wa hudisema suala harna nemero telefoni watoshinda ribe nemero ya telefoni bani ai rongo ekwesi 322 yandise rangu kodi. Mana wanyao walio Faransa au wenzamba wapare kodi au warnantiza mbali na mbali ile wajue kodi wa emo hirahoni jwe wasu. Ile mkinishiha ile 269 uwo ndise numero. Ewa 269 322 63 00. Wabu harina makalima ya mwiso yaho kwezi ya rato wenzo walga harina zoni kambani. Wabu risimbo shalani marahaba taraba. Sembo shana marhaba tara kudurum sirdale na mwezi mungu atom jalan khairi kudura ya rabana namna arbe mashamben maisha ono atamke mweri sidurna hana kama mungu abende na mwezi mungu ajalen ez haziza ozi enre ha usalama inshallah jalan khair hasunti yako am jalen am tden husuda da wahanda kama mungu abende inshallah na matiwa na damman halimona one rema masuswa timba iongozi ndiso uvaga kama mungu abende yae matiwa khairi beti ya shari inshallah. Inshallah, marhaba nyingi bweni badanti banda wakubali wa renga harna image zatu na zimikro zatu ruhoshili ya marhaba wavu harna wakatu wangina tena inshallah zihazimo nezinze moja msidale murenvite maana wasidu anduru lanse wengi kiasi ya otosha bundo la ungoju wavorana wanyu tujuru wala karna humdena marhaba nyingi. Nam, oh dialo risana na hukadzaki fumi pango yatu. Nam hazo kwezi risi tsengelea. Do wananya toujours. Walio bani wa vuvu simar shan pare mananya Saidal. Tasawari. Atawazi mikro be. Toujours Sibenza Mba ripare. Wawadi halo, wawadi sana na humalizai mipangu yatu wa humzungu hawa mwananya dukteri. Sana humtengelea ripare mwananya dukteri jazila. Arive marongozi ya mwiso hahubaya mipango wavo harina wakati tujuru tsoka na wanyi wawadi sitengelea kwezi watukufu. Namile. Pipi. Ihazitiani jate para wan tranche ya handra
hazini bandani taparavani unafraha nchini zaidi zaidi bandao na mbe hazini ndisa taparavani leo mashallah handrani girelenu wamevanti na furaha zaidi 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 ukamba ne monga girelenu vana lazike mbatia plus de 40 metri za peto razita babo zilo mbazo stiha kamwezi komo msona wana gashtile vuvlole kumipara na 35 tena iso kilewewo wapote nchongonele watele wamba waongozu wasirambi yamba ritowezi mali watuwezi nguvuzo orifanyezi hazi rengelejo mwishi waboi ofra handibovu mana mali ntupu kefanya na zinguvuntu pukazifanya bezo zilendata ngansihe waboni buzeni voshe marhaba pia watu wa huduru van leo kulawa mafujimaso kulawa magashera kulawa maparayo wana na wana wawawawo jitihadzo asifanya mana rukona halwa hima nyangwa subihi wanubani mtu ono mori kila mtu asifanya denyimbe kagonia hekiasa hafili Nam. Ha kili ha nguvu ha zitongo pia zo babo. Furaha nyingi kabisa kabisa. Nilo nao na mimi kwelo ambana na nyangua lo. Ulayani ho watungunga bani. Sema mbe furaha lo na dewe partage ensemble babo. Marhaba tena marhaba. Na horongo amba ifuraha ini. Ngwaji ale zeka babo na babo na babo. Arive nguvu na mesha mengi tarikele menguni nero no mjuu vage. Zaidi yaban leo vaga wishamu. Na mwananya Saidali Saidal Ismail au tamania flera rabuzi tilani van madza usilona marhaba flera lo kamba de mwananya Saidali au tamania lo marhaba mwananya Saidali ha harina umuju ala renyo unu wawe mana hovel shidze li flera na srambia banimba hasbabu ya misanga daya hode ajipara la renyo hasbabu mbokom Saidi ya kartas siani ya hondo petalize mayoti ajipara mba awasulide la renyo na maisha heramu katunu asrambi ya banba maisha he asia bitadi harina insi ya la renyo wabu ahono wana jibuwa kiasi ya utosha arongo wa tena banba lini pare la havi mwanyase dali basa ndo angia demano atisamba lini pare la havi linde lipare la mwale zelo rina ata shindali jwe ewa linde lipare la la wa jaradaju mbambuju Kungie okol primeri ya ongoju. Riju gomba yogi koli publiki yatu ilo mba vasavani na ozanviro ya 1125 elevu wa sumobani. Ilo mba wasiwasiri wano stambu za kuwa para wanata wawo. Bali wa muamu wa misuku nzima. Tilava niti mingili garlangu na kuhea likoli. Tiono stambu za nipara pari mbabu hahubatine. Babu kaka na budi. Badelo mba ligarini kubatine mbabu suongotena manamtamtiti wa mahamitano. Mahamine mahasita ukamba kutahabire babo na mirona ntelezi babo de rajara pran fikira na wananya walo faransa washongoji association lo hoho mbalazimu rtuesta abuzo babo tawana tuwe muna alkoli waendre hau nafasi na hujoni alava babo don leo sazinza msavani zimia mgumba azende tazikome walapsi kemfwa kojovani awame nya ontongwe choko yon siberi lawe na furaha na raha isha Allah babo ilindel parila la mbambuju Bonjour na wawe waja inshallah mwananya Bakar Mohamed ewa harina tunasema ni mjobe tasimbo afete Saidal Ismail je me souviens soit ni fotay ya atin mezitin mezu okay mwananya Saidal Ismail kukushana tuhanje mana katimwema madzato journalist anambia mbesho yao iregea njema babo courage Mwezimu kwa tojali ya tori hezali uju isha wabe karna isha Allah. Isha Allah. Hai maraba nyengi dukteri wabodi halo. Wabodi soka na wanyu harina wakati tena wangina. Wakati soko mba muwasili. Rongwamba. Amin. Bawo mba avu feswali aikia. Rongwa vanyba amin. Bawo. Watsobenza umvuti ya makalima avu waja u. Mwananya feswali. Aliyo harina nsi ya Faransa. Harina diaspora. Feso aluwezi mwambia tantongo mana wae. Antukai grupu ilo vani mba derifanyo sazizini walo Faransa. Wengini hao wani wantumba renshi bushinonzi wakatira kufanya nisomu yatu ya universite. Alhamdulillah. Walo mbo wajitowa hausedi ya kominote. Wengini hao wantumba risomu hare ekol primeri nini vani mana mtisomo vani. Ekol primeri ya kutisomo vani les années 80. Tisomo vani les années 80. En 89 tu parais sixième de vos babos de Ninda College. Babo wantu wengine ho rifisomo onsi bani kuwajwa mbo wantu wabenzwa sedio mwijwao. Babo wantu walo mbo wantu mwijwao.
dekina ya doa shaher rilomba waye mfwa usedi ya community mana rimjua mbafikira zahe zosi kanjema unde shaheri mbani? Shaheri shaharan shaharanam wakati wa hotikana kwenda haria formasyo faransa waeda kanrenga andenge sharji mbanifanye formasyo ya gudoku waye mkwa ziyasha umba asedie atwezu mkwuzaa asedie community babu wanfalo pia hulawa mapresida wa esha masho Monsieur Mohamed Sendour, Mzouadzia Latoua, Monsieur Feswali, Monsieur Fardin Shaharani, Wantu Mama, Madame Rabadogoli, Adonti, Deni Karani, Deni. Oh, wengi chinois, si vous pouvez, vous avez un peu Atumani, on doit se tourner à Sifa, Mouzamo, Halopia, Sadi. Si je n'ai pas un peu de temps, vous avez un peu de temps. Ben, moi, Leo, Mordehal, Mongoao. Wasida ni mwa kilonu vani bera onsi vani. Babu mkwona zihazi na mnazilo za himiliwa. Babu mkwelo wa mbefurarlo na yode mlo neileo. Babu titana rungwa madzina mengi. Mana ni mota ndongwe wa uwa tuntu wa dalao. Na nahidala mkumweja tambungu wa babu kamba tikoso. Tifanya na halatu. Babu ihanyoke shidine na nisahorongu wa beba. Babu tisirongu wa tena nfwabaki pepia. Kukominote ya ongoji ilo Faransa. Risimbo shian marahaba wasima representan humu bali. Ne communauté en Gojilovani, si vous chiez à Marhabadjit, à Zen, on m'encourage. Timblamba, Rimbularman bien, Vani Kemba, de Monsi, de Mundise, ou Hea Tena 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 Tarkema, Zangana Zangina, Inshallah. Et Havri Halimba, de Wanyu Mili. Inshallah. Nam Marhabanyangi, docteur, Bandaraparzi, Marhabazaho, Wavo, Dehalor, Sizungo, Hanyangina, Rivez, Marhabamana, Vani, Mazar Shobala, Mipango. Ata wakati wangina tena raha mtu rihira rtoja, wakati ilo kama wahazi toko zonti mahiri rihira rtu wasuli ba nishala. Inshallah. Ewa wala. Haya, marahabu. Amada. Kuboshelezi marahaba wananya pareri jwe. Rimrenge misi aeroparbezi marahaba za mwiso pareri jwe riba impangu. Renge mikroi. Nam, rivenze kwezi mwananya ili okambana. Tuwani madzaa nezi mikroza tuharine mihono. Mbe ni zimarahaba, mbe ni na furaha ilo kambade alio nayo, heji tihadilo kambade. Aenro na zombio kiasi ya hutosha. Harine hazi ni vani kwezi mwananya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Odo rongo lombani kwezi. Wami demesu ya Anwar Bakari, wami fundi, parmia mafundi wa ekol primeri. Tapare bahatimba mu somesa ongozwani be wa mu somea ile kole yangu primary yangu tusomea pia bana alhamdulillah rabbil alamin handani sivele she ya marhaba diaspora ya baraka shuongozo mpenzi wa Faransa zijuhudi za wazifanya wana namba pareni lazima ituasima modes pareza ba babu wa mintu mwana kotsani mwambieni wasira hunu wasihalini derajitolea kidiamba tout ce qui concerne tongo ya development wasira babo babo ikamba mbele ha shuntu hunu ba studio muji yo kamalata wasitso shirenga ha shehu na sheulila tofanyeze hazi wasira hunu ramjini be karakensi tu bese na mbio rengelezo muji watu kusukutso komba mwasili hunu mbingi wa jeni mwasili mjini mzo mji sifidzemba kweli bande mjini hapa abo karazidi karazia hubeshezi marhaba zatu julanyu diaspora ya baraka ya shuongozu iko Faransa morde hali doktori Jazila rongo wabomba karshi kartozu wara hasibu madzina mana karshi nduwa hasibu rabu zu be wao wengi naelewa abo simi ya ni amba mzidi kufika na hoho morde hali wasilfika na hunu mahifikirio umujuanyu mjuemba ba damalawa demto regea na abu malawa mahiregea iskemba mkujo para morde hale makalisha inshallah naelewa abu kartuna nyingi za hurongo marhaba nyingi kwezi babu harina wakatu wangina rito kana huvira rahi mjuani babu na babu wanja harina zihazi inshallah na mile chawa mungu wa Misie, karibu kwezi. Misie Amada, nsobenzo vhirivani. Nsobenzo vhirivani mana rade mlango shumwe nyumba ho. Emalza kamba ndo kamba na sike mikro. Nam misie, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wana nyangoshu wa fry kiasi ya utosha. Harna izi hazini be ujibalile sura.
wafurahi kiasi otoshahari ni hazi nilio kambadi wuhanu wanatu pia soma wani bangadaya babu raha ratsuvenza uwaya uonzole ya kiasi ya otoshahazi hazi zini furaha ya hilo kambadolo na yepesi karibu mtukufu kwa hivyo watukufu kamba nwamde amedropo president conseil d'école furaha hilo na yuleo siwa nweke wala ti conseil d'école yuke de furaha ya umuju wa mtima kwezi watukufu au kambane wasi ri tana baisho kamba wananyatu wa diaspora association ya shongo julio paranza kwezi watukufu kwa parozi ya hursaidia amba ikreni wa jana yoleo ya hurengele zelpareri kie sima atarwa sulilekol mbe jarata zini kwa sulilekol primeri ya ongoji yon ongombe fraisha sapu umuji fraisha sapu ina mafundi fraisha sapu ata uwa nyawe majerane na rurongo mpole wendor kotea na marabayu ukamane uwajibiwa na wasirijiriwa na si tarababan risi kuba aliwana nyatu mani mribenza na si mbenzani na bani au kama mdo president conseil d'école tiru mwane ongozu mwane wana nyatu diaspora mdo paransa association ongozu mdo paransa son tiyanyi tiru mwane ongozu nivelezi marahaba zo mjuu ongozu kamil na umma wa shu ongozu kamil mbeli zanyu watukufu wodo uruma wahanda uruma wabili uongozi ndrumu mwambieni amba haswa tani wajua amba wadzawana na wana wasiwajua wabo wana wajue mbane kweli wadzatu wabeshele ya marhaba imisaanda yaja nezeaza panshiha nezunguza panshiha nemisaande panshiha na wadzade wanyu wamsuwa mihinwa mkali aniravi na wanyu mpare zirathi za wadzatu wanyu na wawo wadzatu wasimambia ntarabamba ne ile raini wao majawa antumuhu wanu mashababi tongozanyu tizo to watoka mapakoko etu wa mashuara na mshuemba wanyu wana waongozu wadzatu wanyu wamba harani wamba neziravi pe wamvuti ya nibali mba tiyo ntongo ya wamananya tuwani angiavani wamananya tuwani angiavani wa etu wa mapikira tuwa shuamba nyu wamba mashababi temdone nchinga zako na mbio kwezi watu. Na maraba nyengi wa mananya tuwa na ngiavanu rongolo hana mba takdini la idini. Simjwe nsi alio besi mini mba unu kasi harne nsi ya komori. Usibenza umambia chini unu. Timbilo hunu na Dr. Jazila mbe rongolo hana Dr. Takdin. Be karsi jwe nsi alio rangisha jwe nsi ulio kwezi mwananya la idini. Dr. Babu kwezi sobenzo mwambie chini sobenzo mbesu fatini unaparo kama na shonwa usuku meo mengoni mwa wana wangu tena mengoni mwa wanasoni wangu na wami simbushuria unono mzuri nimbushurie na dunia njema amin nimbushurie na bahati njema inshallah mwezi Mungu ambe bahati kwa mshana nyawe mwezi Mungu ajalie hazia haisika udoktor wunu kuri ba nshema na wodi watu mwana na mwezi Mungu atojalia wonti yao mwezi Mungu awakamilishe rangu watu tawanya wewe tawanya we mwezi Mungu asuhilishe wanatu ya maomo wasinanihane sio wajomba huwa na wajaliwa kwezi na huwa bibia dua wana watu wonti yao ama mwezi Mungu ajalie kwa na suluhi wao tunge dunia islamu na kakula tongo ya muji wai kusudie wai shangrie ate panshihe Mama mwanangu Dr. Takdin Laidin ilo kambane wawe mwana mtukufu atola na atukufu na atukufu wa hujade wasi ne mujwe mane wasi hunurilo tama zatu lewanyu kutu atukufu na maraba nyengi banda raka na mwana nyatu president wa conseil de koli ya l'école primaire ya mbambuju ongoju risi tsenge leer fare fundo wangina vani de mananyatu me ahad docteur sajaribe mafikira yani insha Allah misie ahmed abu babo risivenza kwezi mrengezi la peli zile ne mtenge sidzari pare vani karibu nuno karsu na fasima na bwana nyatsani kamwalo bani tsorwezi na fasiyo mrengela peli kwezi aikiri ehara ajarengezi shinizini
Ngezi mais naje naje. Unu de ancien directeur wa he abiti. Unu de Monsieur Ahmed Abdou. Monsieur Ahmed Abdou ancien directeur wa he collège. Et wa vale ini collège ne. Ancien directeur wa collège. Wa collège ya ngo junam. Nam challenge yani. Babo kwezi rivenza rimla qui a sié au Toshavani, la sœur Simra est toujours à Rengez Machine Zina, la Gwena Wanyu, de Halomba, Hazizanienguine toujours, qui a sié au Lapelibani, Frahalonayo, Kashin Ralichate, Lapelini, qui a sié Frahalonayo, Mana, Likoli, Yani Hazine Fanyovani, Itangani Siaharna, Itangani Siaharna Fraham Bilijulahe, Hasbabio Kamba, Lini Pare, Lio Kamba, Lolibiri, Libirim Langojume la Kuriahe. Dans la vie, il y a des gens qui ont fait des choses. Ils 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 ont fait des Pia nyurto kana wanyutse naraha wanamishije mujibi wa sofine ewa mujibi wa sof wanyupia nyonyu wanyusoma babo abo talom naraha sofine ah asi na vularino moja basi na la gwemashi zungumtiti nimkie na mjo moja ba janimbe mashi zunguma papere namje Ana muje basi. Ana muje kama sila guata shizungam la guatu deluwa ni basi rena. Nambi rena. Bakolim frahi insan ingalim bakolim frahi la guar na umenye wau demban rabusi. Baho rongla ban. Fahari ban. Ewa baho de fahari mena. Mashallah. Ta usimenza u wosomal koli babo. Waklastin. Nam? C2. Was C2. Merci beaucoup. Valeur, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Fahar Mena. Une phrase que vous avez dit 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 que vous avez Nam? Dembani? Di Hakidin. Monsieur Dembani? Hein? Madame Ufrani. Ode fundo house mo likoli banne. Baho Dembani dinalais? Ahmed Dembani? Ahmed Issouf de babaho. Una fraha sof bo li parler li fanyilone. Ta chinou vous voit moi pas bisima ou quoi vous voit? Sonor vous voit mon ami Rio Inas Masofi. D'allo. Bon, courage, basi pianou. Courage. Et basso, c'est la gouache au bé. Oron Goloman. Bouniamin. Baba Honeman. Yongo est sur Rahon Hone. Abderman Ismela. Où est-ce que vous avez fait? Fondoneman. Vahirdin. Vahirdin Ban. Ne, Marabanyengi. Una France une basse à Zifacho. Où j'y bois soif, ne? Où j'y bois soif? Merci beaucoup, Abo. De Halo, Anatou. Simban courage, Pian, Nan, Tupias, moi courage, ni. Inch'Allah. J'ai au Sorong. Je sais pas. Wawode halu watukufuri Siba ya mipangu ya tuvani Ahu vinga izi Kamera zatu
Lawa harne izi hazi le joueur kabili hazangina isoki mfumo vili ya leo le 13/06/2021 babo hazo atukufu de helio rana wanyu tujuru mwananya sedali na ikao shindi utelecharge video babo itie dati irengera ha uipublie tena mor de heli mana zinafasi karsina zo haku Wapo mwananya Sedali Ismail harna siala renyo Odu wa Saidi zilo kama dir Saidi ya nao harna izi hazini mwananya Zahirdin Mwananya Zahirdin harna nsi ya Faransa mwana wasi mwananya Faiswali mwana wasi Tujuru urusimuwa kuraje na humiliani ziduwa harna izi hazanyu mzifanya o Wasi rava ni rijito au harna urumizi wa upure hasbabu do muju watu Ujure kebeshehe inshallah Inde daraja, madzamsuwa ni daraja ini Ya nelde parelangi ya tindini Madzara parafaita reportaje oho muontrongo nyengi Muono kiasi ya uzurulio harna mikabala yoho Wawo kwezi Neheka wakati mwengi wanyi kamrono Mana rina tambu za machine Leo rifanya ihazini ha tambu nyengi mana Kila kati isikupe hahifa isikupe hahifa Sibabu mba batritu za feblu Wawo hazo kwezi Rana wanyu na humanye zani zichongo pia hele zifaishia hunu Na misaada ya nyusija alhamdulillah rabla la mina chongo senra hao nafasi Wavo wasuwa joner simi ya duan Rijuweri pare zimashini za hukamba Rahingia humanye zani zichongo chijuwa zidunga Mana za nyengi mjini za humanye zani Bede hezi nafasi na izi apara ilo kamba de rizirumi yao De kasishinra za tene izi hazi Ribenzo rizifanya ira humanye zani ile mahina hana zaidu mujunu morde hale mkona huna hana wavu sujua wananya ilo kambati marunga rangu ngazija ata maore muali nzuani kamili moja na wananya mlio harne zintiza mbali na mbali Faransa na wangine na wangine resimi ya nimba mkeno partajia na zaidu zaidu mabarua yani ile rahijua umujua tu Na humambiani tena mba ritonana harina wakati wangine insha Allah ta'ala bi'idhnihi al-karim wakati lo kambezi nafasi zo zababu tujuru ritorenga zo zilio harina ila gula hunu ongoju rahimanya sizani zo babu na babu babu hazu watukufu dehelo kuraji simba ni kuraji mwode hale mwra kurajeo harina zitrongo noruzin na humambiani mba Allah hatu mtiliani baraka na khairi harina harna iziti lo kamba demji parao mbalo mbali sha Allah taala babor la harna rut national yatu mana mipango rakana yo samadzari hi ziya babo kwezi babo katwangina tena sha Allah assalamu alaikum